Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kuremove background. Kama unaweza kuona hii, hapo unaweza kubadilisha rangi yoyote. Hapo unaweza kubadilisha rangi yoyote. Tayari nimesha remove background yangu kama hivyo. Ni njia rahisi sana ambayo haitakuchukua muda wa kuweza kuondoa background yako. Just ni ku click automatic background yako itakuwa inaondoka pasipo shida, na hainakata, haiachi hata zile rough edges. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kutengeneza au ya kukata image yako ili uweze kuitumia kwenye project zako za kazi. Utakachokifanya, nitafuta hii picha ambayo tayari nimeshakata mimi, nimesha remove background, nitaifuta. Nitakuja hapa kwenye file, hapa unapoona, nitabonyeza. Nitakuja sehemu ya place embedded hapa. Nikishakuja kwenye place embedded, nitakuja kuchagua picha ambayo mimi nahitaji ni remove background. Nitaitafuta picha ambayo nahitaji ni remove background yangu. Nitatafuta picha ambayo nahitaji ku remove background, nitaitafuta hapa. Hii hapa nimeshaipata, utabonyeza. Ukisha double click, maana yake ukishakuja hapa kwenye file, njoo kwenye place embedded, unatafuta file yako au picha yako ambayo unahitaji ku remove background, then utabonyeza place, then itakuja hapa kwenye karatasi yako au kwenye project yako. Baada ya hapo, mimi nitaikuza hii picha yangu, nitaikuza hivi ipate kufiti hapa. Baada ya hapo, utakachokifanya baada ya kumaliza ku place picha yako hapa kwenye karatasi yako, njoo hapa juu. Hakikisha ukiwa umeselect picha yako hii hapa au layer ya picha. Njoo hapa juu kwenye hizi menu bar ambazo kuna file, kuna edit, kuna image. Njoo hapa kwenye select. Bonyeza neno select. Baada ya hapo, shuka chini, tafuta sehemu imeandikwa select, subject. Hapa kwenye select. Ukishabonyeza kwenye select, kuna list ambayo itakuja. Moja ya neno ambalo unatakiwa kulibonyeza au kufocus kwenye neno linaloitwa subject. Hili ndio neno ambalo utakalobonyeza wewe. Hakikisha kule layer yako umeselect, kwa hiyo utabonyeza subject. Utangojea ndani ya sekunde, utangojea kwa muda mfupi, utangojea ikiwa na process. Utaona picha yako iko selected automatic. Kwa hiyo haina haja tena wewe kuchukua pen tool kuanza kuchora, ni kupoteza muda. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kuweza kufanya na picha yako itakatwa very professional. Kwa utakachokifanya baada ya kuwa picha yako imeshakuwa selected, ukiwa umeselect picha yako ile na hii picha yako imeshakuwa selected, njoo chini hapa. Hapa chini kuna icon ambayo kuna FX, hapa hii mbele ambayo tunaita tuna add layer mask. Hii mask ndio tunaitumia. Kwa hiyo ikiwa picha yako ishakuwa selected, njoo bonyeze hii mask. Badala ya FX mbele yake ni layer mask, ni mask. Kwa hiyo utabonyeza mask. Ukishabonyeza automatic picha yako utakuwa umeremove background. Kwa hiyo hapa sasa unaweza ukabadilisha rangi ya background unavyotaka wewe. Background unavyotaka, unaweza kuweka rangi hii ambayo inafanana na nguo. Kwa ni wewe tu, the way utakavyokuwa unahitaji mazingira ya background yako yaweje. Background yako inakuwa imekuwa removed very professional. Asante sana, karibu tena next tutorial. Thank you.